kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo ninawahusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwanu fillah, dakhalna al-ashra al-thaniya, ndugu zangu, tumeingia katika kumi la pili. Kumi la pili ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar allahumma ij'alna minhu. Kumi la kwanza ni kumi la kupata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumi la pili ni kumi la kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin wa qala aydan sabiqu ila maghfiratin min rabbikum وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. وقال صلى الله عليه وسلم من صام رمضانا ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. الحديث ندوزان katika iman iko haja kila mmoja wetu akaiulize nafsi yake, iko haja kila mmoja akaipatiliza nafsi yake, wewe nafsi umeingiaje katika ramadhani? Li'annana دخلنا في رمضان متفرقين وكما sisi tumeingia katika Ramadhan hali ya kuwa nyoyo zetu ziko tofauti. Kuna watu ambao wameingia katika Ramadhan na hali ya kuwa nyoyo zao biimanan wa ihtisaban, na kuna watu ambao wameingia Ramadhan nia tofauti na Ramadhani tofauti. Kwa nini ndugu zangu tunasema hivi? Ramadhani ilipoingia wapo ambao tumeingia imanan wa ihtisaba, kwa imani kuamini kwamba tutatekeleza nguzo ya Allah, nguzo ya Uislamu. Buniya al-Islam ala khams: shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah wa iqami salah wa itai zakah wa sawm Ramadhan. Wapo tulioingia imanan kwa kuamini kwamba tunatekeleza, tunaingia katika Ramadhani kutekeleza ibada ya nguzo katika nguzo za Uislamu. Tena imanan kwa kuamini wa ihtisaba, na kwa kumtakashia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu ulioingia katika Ramadhani, hebu iulize nafsi yako, wewe nafsi, kaifa dakhalti fi Ramadhan, vipi umeingia katika Ramadhan? Umeingia katika Ramadhan khaufan li Ramadhan au khaufan lillahi ta'ala? Umeingia katika Ramadhani kwa kuiogopa Ramadhani, kwamba sio mwezi wa kutenda maasi, sio mwezi wa kusengenya, sio mwezi wa kula riba, sio mwezi wa kusini, sio mwezi wa kusema uongo? Au umeingia katika Ramadhani kwa kujua kwamba zina ameikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kusengenya amekukataza Mwenyezi Mungu, au kusema urongo Mwenyezi Mungu akakukataza? Umeingiaje katika Ramadhani? Hasibu anfusakum kabla an tuhasibu, zihesabuni, hebu zichunguzeni nafsi zenu kabla hamjafika hesabu ambayo haina urongo ndani yake.
الإيمان شريعة وإسلام هو هاينا حاجة هو هايبيبسي هو هايزنبوشي هو هاينا بحاجة هايكويبي إكيشا نيوكا إمنيوكا كما ويو منجيا كتك رمضان كوكيوغوكا رمضان والله ويو تقوى هاونا ثواب ذا رمضان ياكو kama wewe umeingia katika ramadhani kwa kuiogopa ramadhani kuzini ndio ramadhani ni haramu kusema urongo katika ramadhani haramu kusengenya katika mwezi wa ramadhani haramu wewe umeingia kwa kuiogopa ramadhani wewe utakuwa somo yako sijakwambia uache somo yako itakuwa haina malipo kwa nini innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa hakika si mengineyo matendo yote huzingatiwa kwa nia kaifa dakhalta fi ramadan vipi umeingia katika ramadan kama wewe umeacha uzinifu na kuhusia nafsi yako na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yako kama wewe uliacha maasia katika ramadhani ilipoingia unatakiwa uazimie hutorudi katika yale maasi uliokuwa ukiyatenda ili kuitengeneza ramadhani yako ili ramadhani iwe na vigezo kama wewe hukuazimia hivyo ramadhani yako itakuwa imekosa vigezo vya kukubaliwa au vya kuingia katika wale ambao ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumusiyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun la'allakum tattaqun lengo la somo ni ili muwe wacha Mungu nini maana ya takwa ya mcha Mungu katika lugha ni hadharun ni hadharu shay bita'ati Allah ni kukiogopa kitu kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kuogopa Mwenyezi Mungu ni kuacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kuyafanya fanya kiasi cha uwezo wako sidimeleana kwa hiyo ndugu yangu Muislamu tumeingia katika kumi la msamaha vipi unasemehewa wewe msamaha vipi unasemehewa madhambi yako uliokuwa ukiyatenda na hali ya kuwa bado hujaingia bado hujatekeleza vigezo vya wewe kuwezekana kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala umemrudisha kimada nyumbani lakini nia yako baada ya Ramadhani kuisha lazima yule kimada arudi dakhalta fi Ramadhan khawfan li Ramadhan umeingia katika Ramadhani kwa kuiogopa Ramadhani ما دخلت في رمضان خوفا لله وكوينجيا كتك رمضان وكو موقوبة من يسمو سبحانه وتعالى كو يوهيلي وتكليزي كيجيزو تاويو كوبتا مسماها تاويو كوينجيا كتك وچامونغو لازيما uwe umeazimia hautorudi katika yale maasi ya uliokuwa ukiyatenda baada ya Ramadhani kuisha kama ulikuwa umeacha swala kwa ajili ya kumuogopa kwa mauli acha swala ramadhani ilipoingia umeingia katika swala hebu azimia ili funga yako tuitengeneze funga yako ili Allah aikubali funga yako hebu azimia ndani ya moyo wako lillah kwamba imanan wa ihtisaban huturudi tena katika kuiacha swala baada ya ramadhani kuisha سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض شداني الله سبحانه وتعالى نتتكت شداني وقوات وانا شدانا ليه وقوة جيلي وزوري لكن وانا شدانا فكما عاسم ونسمه سبحانه وتعالى وقوات وانا شدانا فكولا ili tupate mlaji anayekula sana. Sasa hivi vipindi hivyo vinarushwa kwenye runinga zetu, sivyo? Wapo watu wanashindana kwa ajili ya kula, vyakula vimesogezwa pale, watu wanashindana kula. Wako watu wanashindana kwa ajili ya maasi.
Nani anakunywa pombe zaidi? Wako watu wanashindana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sabiqu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh. Shindaneni. Shindaneni kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Pepo ambayo upana wake ni mbingu saba na ardhi saba. Sasa urefu utakuwaje? Wallahu aala. Upana wa ardhi wa pepo ni mbingu saba na ardhi saba. Huo ndio upana. Anayejua mbingu kati ya mbingu kuna maili ngapi? Nani anayejua? Ardhi moja tobaka ya ardhi moja mpaka kupika ardhi ya pili. Nani anayejua? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ardhi zimeshindamana, hazikuachiana nafasi, lakini mbingu zimeachiana nafasi. Kwenye shindanieni kwenye msamaha, kutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na shindanieni katika kuitaka pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, mbingu saba na ardhi saba. Pepo imeandaliwa nani? Uiddati lilladhina amanu billahi wa rasuli. Pepo imeandaliwa wale ambao amanu billahi wa rasuli, wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Hebu sifuatilizieni nafsi zenu. Kaifa dakhalta Ramadhan? Naingiaje Ramadhan? Dakhalta Ramadhan khawfa li Ramadhan au khawfa lillah? Umeingia katika Ramadhani kwa kuiogopa Ramadhani au kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa tengeneza nia yako ili uingie katika vigezo vya kukubaliwa kupata milioni kumi au kupata mamilioni ya thawabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Azimia kwamba hautorudi katika yale maasi ulikuwa ukiyafanya baada ya kuisha Ramadhani. Ukiazimia hivyo, ndugu yangu Muislam, Ramadhani yako tayari itakuwa imekamilisha vigezo vya kuwa wewe unastahiki kupata ni miongoni mwa wacha Mungu, kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rasuli. Pepo imeandaliwa kwa ajili ya wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, humpa amtakaye. Huyo amtakaye ni nani? Wewe mjua? Mimi na wewe hatumjui, na ndio maana tunaambiwa tushindane. Mimi na wewe hakuna tunayemjua mtu huyu ni peponi, huyu ni mtu mwema, huyu ni nani? Hapana, anayejua kwamba huwa alamu biman ittaqa fala tuzaku anfusakum huwa alam biman ittaqa. Msizitakashe nafsi zenu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayejua yupi kati yenu ndio mwenye ndio mchaji Mungu, ni yupi kati yenu ndio aliyokuwa mwema, wala tusidharauliane. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupo katika kumi la kupata msamaha. Na mwanadamu yoyote asijidanganye, msamaha Mwenyezi Mungu, yaghfiru liman yasha, husamehe mtakaye. Wewe usihofu, ingia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lillah, Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafuru rahim. Dhalika fadlu llahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tupo katika kumi la kutaka msamaha. Na Mwenyezi Mungu anapenda sana kuomba msamaha. Ndugu yangu Muislamu, unasubiri nini? Ndugu yangu Muislamu, tunasubiri nini? Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe madhambi yetu, lakini sisi wenyewe maalasafu shadid hatuko tayari kusamehewa madhambi yetu. Watu wanashindana kula tu,
mtu amepiga kula vimemzunguka, utafikiri anacheza draft. Huku. Halafu kisha kushiba hivyo, huamki wewe unalala kama mzoga. Utaamkaje usiku? Bibi Aisha anamsimulia Mtume. Mtume ambaye, hebu tia katika akili yako. Mtume ambaye Mwenyezi Mungu ashasema. Mwenyezi Mungu ameshamwambia, qad aflaha almu'minun. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu ameshamwahidi Mtume Muhammad kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakusamehe madhambi yako yaliyopita na yajayo. Hebu weke swali, Mtume ana dhambi? Ulisikia wapi Mtume ana dhambi? Lakini kama yapo, Mwenyezi Mungu ashamsamehe. Sikiliza Bibi Aisha anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layl hatta yanfatra qadama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku mpaka miguu yake inavimba. Bibi Aisha anamuuliza, ya Rasulullah, kaifa tasna wa hadha wa kad ghafara Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya Mtume, Mwenyezi Mungu, kwa nini unafanya haya? Allah ashakusamehe yaliyopita na yajayo, kwa nini unajisumbua namna hii? Sikiliza jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia, afala uhibbu an akuna abidan shakura. Afala uhibbu an akuna abidan shakura. Hivi siwi mimi ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam miguu mpaka inavimba, lakini rakaa 20 tena juzu moja tunaigawanya kwa siku. Hebu juzu moja gawanya kwa rakaa 20 unapata nini? Kuna visimamo tena? Lakini pamoja na hivyo watu tunakimbia tarawih. Angalia swala ya mwanamume huyu ambaye ni bora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajapata kuonekana kiumbe wa namna hii na hataonekana ila antakuma saa. Alikuwa akisimama katika usiku mpaka miguu yake inavimba. Mimi na wewe, Allah amekujalia uzima, shukurani unazitekelezaje? Allah amekujalia afya njema, wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa lipi? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumeingia katika kumbi la kupata msamaha. Wallahi sisi vyakula vinashindana, vyakula vimetulewesha, tunakoroma tu. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu akitoka hapa falyas'al nafsa kaifa dakhalta fi ramadan, vipi ameingia katika ramadan. Udkhulu fi silmi kaf, ingieni katika Uislamu hali ya kuwa nyote, wala tusiingie kwamba ramadhani. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, Abu Bakar alikuwa yuko mbali, Umar alichomoa upanga wake na watu walikuwa wanamjua Umar. Watu wanahama kutoka Maka kwenda Madina kwa kujificha, lakini Umar bin al-Khattab aliondoka, alihama hadharani na watu wanamwona Umar anaondoka, alafu mtu amfuate. Kama mtu ajipende amfuate. Alitoa upanga akasema, yeyote atakayesema Muhammad mtume amekufa na mkata shingo yake. Abu Bakar alipopata habari akaja nyumbani.